nyinyi ndio watu mnatusaidia kuzalisha chakula Kenya. Sehemu hii ya North Rift kutoka sehemu ya Nakuru, sehemu ya Wasingishu, Kitale hii, Bungoma. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kama wakulima. Tayari tuko na mbolea mifuko milioni 4 ambayo tutawasaidia muweze kuendesha kilimo, tuzalishe chakula. We will have another 2 million bags for top dressing, and therefore we are fully prepared for this planting season because we want to support our farmers so that we can eliminate the shame of hunger in our country. So tutashirikiana na waomba wakulima wote. Saa hizi tumesema kila mkulima ajisajili. Ningekuja jana lakini nilisema nataka kuwe na mwongozo na mpango mzuri. Wakulima wakisha jisajili, hatutaki wakuje mpaka Kitale kuchukua mbolea, tunataka kuwaletea mbolea karibu na mashamba yenu. Ndio tumesema kuwe na cooperative kule chini, tutambue ni mahali gani tutaleta hii mbolea, ndio pia isiongeze gharama baada ya sisi kupunguza hiyo gharama. Kwa hivyo nawasihi wakulima mjipange vizuri ili tuweze kuzalisha chakula.